Safi, another good time, tunakutana tena hewani ndugu zangu, mimi naitwa Mr. WJ, kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Siku yako natumai imesonga vizuri sana. Mimi bwana nimekuwa busy sana na shoot, huku tukipanga ni namna gani shemeji atapumzishwa. Of course nilisha kupa taarifa kwamba atakuwa anapumzishwa tarehe 18. Mwezi huu hapa nadhani ni wiki ijayo, weekend ya wiki ijayo, na mpaka sasa hivi tupo vizuri na tunashukuru sana mchango wenu bwana kwenye kupanga masuala nzima ya mazishi. Team Double Updates mefanya kazi kubwa kabisa na mmenisaidia na familia yetu kabisa kuhakikisha kwamba mke wa ndugu yangu Sam anazikwa vizuri kabisa. Anyways, kwa wale ambao bado hawaja toa contribution au hawaja tupia support na wanatamani kutupia support, aina noma, hapa kwenye screen unaona kuna nambari. That's kwa wale ambao labda wanatumia M-Pesa na wako hapa Kenya, and labda pia watu wengine ambao wako nje, lakini pia jina litakusaidia kama wewe ni mtu ambaye unatokea Marekani na same hizo za nje. Unaweza kutumia hiyo kuhakikisha kwamba contribution yako inafika, lakini support yenu imeonekana na imekuwa kubwa kabisa. Now mimi na issue hapa bwana. Huu jamaa ambaye mnamuona kwenye screen yenu right now anaitwa Jalang'o. Ni mbunge wa Lang'ata. Nadhani mnamjua vizuri sana. Sio jina geni, unaona eh? Na alitumia tiketi cha chama cha ODM. And si tu kwamba alichaguliwa kwa sababu ni mtu ambaye alishawahi kufanya kazi labda ya kisiasa sehemu fulani, unaona eh? Kwa sababu ya ticket ambayo alipewa na Raila Molodinga ilimfanikisha kabisa akapata nafasi ya ubunge kwenye eneo bunge la Lang'ata. Nao mimi baba, kama unanitazama sasa hivi au kama wewe ni mtu ambaye una ukaribu na Raila Molodinga na unanitazama sasa hivi, huyu jamaa anatakiwa kutolewa kabisa, asiwe mwanachama cha ODM. Kwangu mimi, yani asiwe mwanachama cha ODM kabisa. Najua kuna watu wengine hawatakubaliana na mimi, lakini mimi ndo kitu ambacho nakiona, kwa sababu alichokifanya leo ni sawa na kumtusi Raila Molodinga. Ni sawa na kumtusi Raila Molodinga. Imagine Jalang'o leo anahudhuria mkutano wa Kenya Kwanza. Hiyo sio issue. Issue ni kucheka na kufurahia wakati ambapo Gachagwa anamzungumzia vibaya Raila Molodinga. Sasa Jalang'o badala apige hesabu aone, bila huyu Raila Molodinga singekuwa hapa, ambaye wanamzungumzia vibaya na ndo ambaye ameniweka hapa. Kwa nini nikuwe sehemu ambapo wanachukia mtu ambaye alinipa nafasi? No, tuanzie hapo. Kwa nini anaenjoy Gachagwa akimtusi na kusema maneno yote maovu kuhusu Raila Molodinga? Kwa sababu gani? Yani natamani kujua hiyo. Yani Jalang'o kama anaweza akanipa explanation, aniambie ni kwa sababu gani amefanya hivyo, naweza nikamuelewa. Lakini kama hawezi akatuelezea, of which sidhani kama anaweza akatuelezea, kwa sababu hakuna kitu ambacho atatuambia. You understand? So baba, kama unanisikiliza au yeyote ambaye ana ukaribu na Raila Molodinga, huyu Jalang'o anatakiwa kutolewa. Yeye ajoin to UDA. Kwa sababu si tu kwamba anamchukia, lakini hatuwezi tukakubali watu kutumia Raila Molodinga kama choo. Tuonge ukweli, tuonge. Imagine wewe umefight kabisa mpaka mtu akapata kazi. Unaona eh? Umefight kabisa, umepigana kabisa mtu akapewa nafasi kubwa kabisa. Baada ya kupata hiyo nafasi, anaenda sasa kukaa na maadui zako na kuenjoy namna ambavyo maadui zako wanakuongelelea vibaya. Hata kama mimi ni mbaya, mimi ni mpumbavu, mnataka kuniambia hamuoni kitu ambacho nakiona? Hamuoni kitu ambacho mimi nakiona, si ndio? Amehudhuria leo. Mwangalieni vizuri, anacheka. Amehudhuria kabisa mkutano wa Kenya Kwanza na anacheka kabisa. Na anafurahia eh Gachagwa anapomwambia sasa tumekukaribisha, njoo. Bro. Lakini Raila huaga anajaribu sana. Bas Raila ana roho nzuri sana. I swear before God. Mimi ingekuwa mimi,
Yani kwanza Raila, yani Jalang'o ange resign tu, yani ya resign, yani atoke tu, yani asikue karibu na ODM kabisa. Tukimaliza hiyo, kiti cha Lang'ata anatakiwa ku resign very fast. Akisha resign, warudi by election, sasa arudi na UDA. Hiyo hata akichukua fresh hatuna tatizo nalo. Kuna vitu vingine ambavyo hatutakubali viendelee Kenya yetu. Na ni vitu ambavyo vinaturudisha nyuma. Jalang'o knows very well, na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatembea na Raila Amolo Odinga hapa tukisema Ruto must go. All of a sudden anakuja kutuambia sasa Raila ajui kitu ambacho anakifanya. So kwa nini basi mwanzo alikuwa anatembea na Raila kama alikuwa anajua Raila ni mtu mbaya? Juzi kumbe amekuwa kiavoid kuenda mkutano za Kenya Kwanza, iti sasa tutaona. Leo ameonekana kwenye mikutano au mkutano wa William Samoei Ruto au wa Kenya Kwanza, akawa recognized. Kwamba sasa Jalang'o ni wetu. Yaani Jalang'o anajaribu kumpuvia baba mimi nisha join kabisa UDA. Na hizi sio propaganda. Najua hata Jalang'o mwenyewe ana watch na ata watch hii. Mimi namwambia shame on you. Haufanyi vizuri. Hata Raila ni binadamu. Kakupigania, kakupambania, umeamua kabisa sasa kwenda kuenjoy maadui wake wanapomtusi, wanapomwambia maneno mabaya, wanapotaka kufunga kampuni yake, wewe uko hapo una enjoy. Baba, yani hata kama kabla hata hatujadili na ABC, hawa wabunge ambao hawajakuomba msamaha, hawa wabunge ambao wamejiona wametosha, hawa wabunge ambao wanaenjoy maadui zako wakikutusi, wakikwambia maneno ambayo hayafai, wanatakiwa kuresign viti ambavyo uliwasaidia kupata. Tuanzie hapo. Yani sasa hivi kama haunitambui sikutambui. Ya, hakuna kitu kingine. Kama umtambui haumtambui. Kama wewe haumtambui Raila, na hata Raila anatakiwa hafai kukutambua kabisa. Na hata hiyo kitu unafaa uachane nayo. Jalang'o anasium, ajui kitu ambacho, yani anasium, yeye kwa sababu alishapata kitu ambacho alikuwa anataka, like anaoni, yani hawezi akaona kitu kibaya hapa kwenye serikali. Lakini watu wengine bwana wanasema ITO ni a one time. Issue ya one time mimi sitaki kusikiza. Issue ya one time hiyo ni upumbavu wa hali ya juu. Mimi nataka achomolewe hata leo. Na si tu kwamba nataka ikue kama mfano kwa watu wengine. Let's try. Tuwe loyal kidogo kwa vyama vyetu ambavyo vimetusaidia, vimepambana na sisi mpaka tukapata hizi nafasi. No, haiwezekani mtu anakupigania bado unapata nafasi alafu unamtusi. Haiwezekani hiyo. Sometimes tuongee tu kweli. Kwa nini anafanya hivyo? Yes, a resign, akisha resign, atoke hiyo ODM. Huko tuende turudie nani uchaguzi huko Lang'ata. Akishinda tutakuwa na tatizo naye. Siongei kwa sababu mimi ni wa Azimio ama mimi ni wa UDA ama mimi sijui ni wa Kenya Kwanza ama mimi sijui ni wa wapi. Lakini naongea kama mwananchi ambaye anamuona kiongozi ambaye ni kigeugeu na haoni kitu ambacho viongozi wenzake wanakipigania. Haoni kwamba hata viongozi baadhi yao ambao wapo kwenye serikali, kitu ambacho kimeweka pale ni matumbo yao tu. Wakishakula ndio hivyo, wanasahau chochote kibaya ambacho kinaendelea. Wanasahau hata kupigania watu ambao wanatakiwa kupigania. Leo hii ingia hata bunge. Tazama ta session inapoendelea. Tunataka kujua hili ndamama mnaireplace na nini? Hii kazi mtaani mnaireplace na nini? Hii bei ya unga mnaishukisha lini? Yaani hivyo ndio vitu ambavyo tunataka kusikiliza huko bunge. Issue ya kusema wewe una support Raila, wewe una support Ruto kwenye bunge hatutaki. Wabunge wetu wanatakiwa kututetea, kuja na mbinu zingine mpya za kuimarisha sehemu ambazo zimeharibika. Sio kutoka tu from nowhere. Sasa Jalang'o ajui Raila anafanya nini? Ana join Kenya Kwanza, alafu anajifanya sasa yeye ndo anajua. Jalang'o, shame on you again. Haufanyi vizuri bro. Kumbuka sehemu ambapo huyu jamaa ametoka na wewe. Kipindi hicho unamuomba ticket. Jalang'o alimuomba kabisa Raila, nisaidie nipate. Akasaidiwa amepata, alafu sasa mtoto anamea Pemba anajifanya anajua kuliko kila mtu. Ndio siasa ambazo hatutaki.
ndo siasa ambazo hatutaki. Jalang'o alikuwa na pote, watu, mimi nakwambia kama kuna mtu ambaye alikuwa na nafasi nzuri ya kupendwa na Wajaluo alikuwa ni Jalang'o, kwa sababu ndo miongoni mwa vijana ambao walionekana wana nguvu, wana sauti na wana ushawishi mkubwa kabisa kwenye jamii. Let me tell you, after Babu Owino, Jalang'o angepambana na angestick kabisa hapa. Angekuwa na future nzuri sana. Lakini sasa hivi sehemu ambapo tumefikia, jamaa hana hata future kwenye siasa. Heri hata karudi radio atangaze kama ninavyotangaza hivi fresh, tutamuelewa. Simchukii Jalang'o, lakini nachukia anachokifanya. Hakuna namna ambavyo utasaidiwa leo, unapata mshahara nzuri, unaendesha gari kali, una security, una kila kitu, uko sawa wewe. Yaani ai, hii haiwezekani bwana. Hiyo sasa ni kutupima akili bwana Jalang'o. Hii haiwezekani. Baba, yani hata kabla hatujaongelelea Chebukati na Mathakome, futa huyu mse kwanza. Yani hatutaki kumuona huyu. Mtoe, yani atoke. Yani sisi hatutaki kumuona hapa ODM. Achomoke kwanza, ajifunze kukaa na watu. Tumshape kabisa, ajifunze kukaa na watu, akiomba msamaha baba, jaribu kumsikiliza. Lakini kama hautaona huyu hapana, sisi hata sisi pia tutamkataa tu. True. Same to William Samoei Ruto. Leo hatuwezi kufanya kazi na wapinzani. Kesho wanataka wakue upande wao. Uongozi wa aina gani hiyo? Uongozi wa aina gani wa kuchukia viongozi wengine? Hiyo ni aina gani ya uongozi? Nina mengi sana ya kuzungumza mtazamaji wangu, lakini acha niachie hapo. Subscribe kama hauja subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kwa wale ambao bado hawajafanya contribution yao, basi mimi nawaomba kabisa ndio tumpumzishe shemeji yangu vizuri, mke wa my brother kabisa Sam, na waomba kabisa msaada kwa wale ambao bado hawajatoa kupitia nambari ambayo mnaiona kwenye screen right now. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.